na yeye alishaenda na maisha yangu, damu yangu ile chafu alikufanya msalabani, akachukua dhambi zangu zote, akafanya kila kitu, na mimi nikachukua uhai wake nikajibandika. Na sasa mimi nikitembea, sio mimi tena natembea, lakini Yesu Kristo anatembea ndani yangu. Na kama Yesu Kristo anatembea ndani yangu, inamaanisha kuwa mienendo yangu imegeuka, akili yangu imegeuka, roho yangu imegeuka. Mahali nilikuwa nachukia watu, sasa nawapenda. Mahali sikuwa napenda hiki, sasa nakipenda. Tabia zangu za kiuniuni za kitambo zinatoka, napata tabia zingine mpya, kwa sababu I am a new creature. Na Biblia inasema huwezi poteza wokovu wako, kwa sababu wokovu si maombi. Wokovu ni kuelewa, kuelewa jinsi Yesu alikufa kwa dhambi zetu, alimwaga damu yake kwa sababu yako. Na je, nikuulize, ukishaelewa haya mambo, ni nini next ambao unafaa kufanya ndio uokolewe? Unafaa kuamini. Unajua Yesu hawezi kulazimisha kuamini. Unaweza sikia